Huyu dada yangu wa Vinya Ndeti ameibiwa kura mara mbili. Tukangangana kule kotini, watu wakaungana wakamdhulumu. Sasa mimi ningependa kwanza kushukuru huyu patilida wetu na pia kushukuru mheshimiwa Makau. Wakaona huyu mama yetu ameteseka sana, ametembea na Kalonzo sana akidhulumiwa. Na kwa hii miaka kumi ya ugatuzi, wakati kulikuwa na magavana wengine hapa Machakos County, tunaona shida ya Machakos County bado haijabadilika, iko pale pale. Vijana wengi hapa Chumvi hawana kazi kwa sababu ya uongozi mbaya wa pale Machakos County. Mimi nimeambia dada yangu wa Vinya, mimi najua hiyo kiti Mwenyezi Mungu atakupatia kabisa. Ukikalia hiyo kiti, shida ya kwanza ufanye geuza maisha ya maskini wa Machakos. Leta mswada bunge, leta pesa ya bure, pea vijana na kina mama, tugeuze maisha yao. Angalia hii ni Chumvi, hii ndio kiingilio Nairobi. Ona paka leo kina mama wanauza chini ya miamvuli ambayo imeraruka. Mkipatia wa Vinya Ndeti kura, atajenga modern sheds za kileo. Muuzie biashara zenu mahali amunyeshewi na mvua. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi kwa leo, lakini nawaomba, mimi nimezoea kunyenyekea kupigia wananchi magoti. Tafadhalini, tarehe 9 mwezi wa 8 mpigie kura huyu dada yangu wa Vinya Ndeti. Mtampigia? Hebu nione kwa mkono.